kwa ndoa kabisa. Pigwa dufu hapa, kuna watu walikuja napiga dufu bara. Wanaitwa kina Selemani Masanza, walipigwa dufu hapa, dufuri lile kubwa. Paliliwa wali, pilau, watu walikuja kula mapilau, sherehe bin sherehe. Anyway, yale yaliyotokea pale tuyaache. Ufanye tu ile ilikuwa ni bahati mbaya hatukufahamiana, lakini kuanzia sasa hivi lazima tutambuane. Wewe ni shemeji yangu, mie ni mumeo, mume wa dada yako, kihalali bin sharia ya Mwenyezi Mungu, ndoa. Nimefurahi kukuona kijana. Karibu. Oya afisa. Wewe hapo wewe unaitwa nani? Mkojani bin Darwesh, Mwarabu wa Buguruni sokoni, wale Warabu weusi wanaokaa katika mameza meza kuuza michele na maharage, choroko, mbaazi pamoja na njugu mawe. Labda wewe hapo afisa nani? Nani Mkojani? Wewe hapo unajishughulisha na nini? Nauza samaki. Ha? Samaki. Ha? Samaki. Afisa, yani samaki kistahili ipi yani? Yani samaki unaagiza makontena kutoka Dubai ile nkankara nkinki. Unachukua makontena au kutoka hapa nkankara nkinki unayapeleka Dubai. Au samaki unauzaje? Yani sikuelewi. Yani vipi unafanyaje wewe samaki boy? Nauza samaki wale wa barabarani. Alafu biashara inatoka, kuna nyimbo huyu nimeitunga kwa ajili ya kuuzia samaki shemeji. Ni kali. Nikipita barabarani tu akisikia, nauza samaki, nauza samaki mie. Ae ae masela muonaje samaki? Wewe sikiza wewe. Tutate makelele hayo babu. Bi mkubwa kwa nini hizo ntontompolo unaniletea hapa? Sasa hiyo si biashara jamani eh? Sasa unafikiri biashara anaweza kupita kimya kimya, nani atamjua kama mtu nje kapita ana biashara anauza? Lazima utangaze. Ndio uuze. Hivi bi mkubwa, wewe kwa kukaa kote unakaa unatoa jukumu mwanao anaozeshwa na muuza shombo kweli? Wewe mwenyewe kuangalia yani vitu vinaendana kweli? Sikiza nikwambie mwanangu baga. Sijapitisha mimi peke yangu. Ukoo mzima umelizia. Kuanzia wajomba zako, baba zako wadogo, eh? Na ndoa ilikuwa ya halali kabisa. Sio kusema ya ndoa ya namna gani. Ndoa ya halali vipi bi mkubwa? Usiniletee ndombolo hizo afu sofu hiyo miziki unaniletea sio. Mimi naita mikunyanzi kwa ndoa au kama bwana. Oya sikiliza bi mkubwa, wewe kiafsa afu kichifu afu warap. Oya sheria afu ipindishwe na kila mtu. Hapa ndoa hakuna, ishavunjika askari wangu. Asi, wewe. Pana unakuwa jeuri. Pale umekoroma, tulikuwa tuko wawili, hatujafahamiana. Unanikurumia mbili ya mke wangu. Mke wangu, mamangu, mkwe kipenzi. Shika adabu yako. Bi mkubwa wewe anasema, "Bwana ongea nini wewe? Wewe usinichukulie mimi mnyonge. Nitakupiga wewe wale ulikoroma alafu nilikaa kimya. Nitakutandika." Baridi mpana ndani nini? Baridi barabu. Sikiliza sasa. Hapo umeingia kwenye jungu la moto. Hapa ni mwendo waje? Jeje. Jeje nini mwendo wa jeshi askari? Jeshi. Konde boy. Oya. Hapo. Hapo gani? Hapo. Hapo. Juu juu, simama juu. Washemi. Nanyuka jamani. Shika mimi. Nani baga? Nimetulia. Nifanye nini? Hapo ka. Hapa. Basta oya we. Makaa ndugu yangu. Angalia umri wangu na mapigo yako. Sikiliza. Juu hapo. Juu hapo. Kiungo. Ona shughuli. Jamani. Tati. Oya mbona nitamiziki oya wewe, tula hapo mwanangu, kaa chini. Jamani, si nshaka. Hapo umekaa sasa. Mbona nitabaliza kishamba wewe? Wewe. Ah, nimesahau makalio yako wapi? Kumbe nimekalia kichwa. Ah. Nimekaa ndugu yangu. Sasa sikiliza afisa anakuambia kitu mwanangu. Utajisahau. Mpaka jinsia, kama wewe mwanamke au mwanamume. Mwanamume akiongea mwanamke huwa anafanyaje? Anatulia. Nile, ni mkubwa. Labda naelekeza jambo sio bwana. Pamoja na wewe hapa ni. Bati ya kushukuru mamako yupo, ingekuwa mamako yupo ingepiga mpaka nikakuua. Hapa namuonea huruma mamako. Oya wewe, wewe unaongea nini? Eh? Unaongea nini wewe? Ah jamani, si nimetulia. Umeniambia nikae. Nimekaa na kusikiliza. Tayari bado unanikurumea. Kwa nini unanikosea adabu zangu? Oya wewe, nyamaza afisa hivyo hivyo. Kama sanamu. Kama sanamu. Kama sanamu hivyo hivyo. Tumeelewana vizuri. Bi mkubwa, labda niwasomee makalama na hapa hii miziki mnielewe vizuri. Wewe Anif,
Sio unaona nitolea tolea mimi macho. Hivi bibi mkubwa umeona ile toto ulivolizayo ile toto. Toto toto. Toto linabonge pua mama. Unaona? Toto viziwa konzi. Toto jeupe yawe au kama papai tawa ina haja ya kuwasha wala nene geto baridi tunaishi nalo. Sasa mtoto kama wewe unampa huyo hapa muuza shombo kweli anaendana naye wewe mwangalieni mwanae. Kwa jamaa hesabu yangu mimi na dada yangu nilimpigia mahesabu huyo hapo leo na Baresa au ile pale Manji au Mo au wanaoimba wimba muziki huo nani wewe wewe unajua Dimonti Dimonti Diamondi Dimonti huyo huyo angemua Dimonti ingekuwa dole tena babu kubwa yule awagi anazalisha tu alafu anajikataa afu wewe jamaa nyewe mimi nimechoka kupigwa sasa basi sasa. Basi kwa taarifa yako kama unataka kumuuzisha dadako kwa Diamond kwa ajili ya mali, zile mali zote washagawana zile. Ukianzia wale watoto wa South Africa wamepewa ile TV, yule mwanamke wake wa Kenya kalika mtoto wake kampa redio, yule mtoto wa Hamisa Mobeto kapewa zile karanga. Sasa dadako hataki olewa kisa unafikiri mjomba wako atalisi nini? Labda ile mibuti yake ya jiji pamoja na ile misuti yake ya kumwaga chini ile kama chokeli. Mwende wana tamaa tu dadangu uliwe na mwana mziki. Cheese yoi. You bastard. Labdaka hizile menyele ya wanumzuka baba levo. Maona bi mkubwa. Ando meataka mwana zarao kikao kimekufa kaondoke na mana yeye ndo anashiria fi nyumba mwesha mlisisha barini. Oya we tula nikionge hapa mini yoto tuleni. Na nipena bali zenu kakini ya ushu hapa. Ulizo. Batema bali. Oya bwanangu. Mbona sikuelewi ndugu yangu? Eh? Umekuja umekaa tu bwanangu kazi ndiko kibia uoge chochote bwanangu afu kizingatia muda mrefu hatujaonana mimi na wewe bwanangu. Nini mawazo bwanangu? Unawaza nini? Oya mwanangu chumvi nyingi. Oya mwanangu pale ume ananichanganya sana askari wangu. Ati mimi nimerudi mwanangu. Bi mkubwa ananipa ndonga eti kwamba yule pale nani na nani sijui yule siko na nani sijui pale eti mume wake ndo kaolewa ndada yangu mimi kaolewa na yule pale yule kiante rafiki yangu ana tumbo kubwa hivi muuza shombo. Oya mwanangu imeniuma hiyo mwanangu kweli mwanangu kaolewa na muuza shombo. Oya so kweli mwanangu lili afkast toto toto mwanangu bwana kwanza yetu uliumia siku hiyo mwanangu hakuonekana mwanangu lakini nili kwambie kitu babu bi bwanangu. Mimi sitaki kuzunguka ujue. Sitaki kucheza mchezo mkokonoko ujue. Ushanisoba nataka nikuchane live uelewe. Ushanisoba. Kiufupi hadi. Ngoja manyali alifanya mpango paka dadako anaolewa mimi namjua kinaga ubaga. Unajua dadi? Nani? Yule mshikaji anauza gege pale yule mwenye nusu mguu yule. Ushanielewa? Yule bure bavu yule. Yule ndo kaozesha mwanangu. Afu ndo kapiga nusu kanzo alivaa kama suni mwanangu akaozesha. Oa, bonge bonge hiyo. Si wala pita bonge bonge huyu. Hapa kati tulipokutaga siku moja hapa tukasema tukachukue maembe wala papata pale. Eh ndo kwenye genge lile ndo ile mchizi boti. Oya, nikwambie kitu kichangu. Eh. Inakuwa sio kweli mwanangu. Ukiante mwanangu, unajua? Lakini bwanangu niliumia sana kitu kimoja tu babu. Siku ya harusi wewe ukuepo kabisa, unaelewa? Na ile siku ya harusi yenyewe bwanangu zilipigwa shaba nne nyumbani kwenu, sufuria kubwa zile zote toba. Mchele pilau bwanangu. Uwezi ya bini mikachumbali, mipilipili kama yote, minyama kama kushiba babu. Ushanisoma, ila kanuzi mzee mmoja, mzee Mbonde. Mzee Mbonde ajifanya galena, itaki ukoo. Sinajua ile ilikuwa ndo muandazi wa kwenye sherehe yenu ile. Oya kina mkumba kae huku, kina Mbonde kae huku. Sinajua, sio unote tumekaa kule nyuma, nasikilizia mwanangu mchele utakuja hapo, utakuja pale. Kimya. Tukasema, ah, babu inakuwaje hii mwanangu angekupa mwanetu, babu angekuletea mchele huku wenyewe mwenyewe babu. Kwa hiyo ni mimi, mimi kwa hiyo ina maana mimi ningekupa sherehe, si ndio? Kidogo kuepe kwa freshi. Waone tungekula kubwa daraja. Oya wewe unanielewa vizuri chumvi nyingi mimi ninavyokuambia mdogo wangu. Kwamba ile mwenyewe hii swala lililofanyika sijali afiki. Yaani mke mazingira hapa mwenyewe naona kama hao amenivuru. Ina maana ningekopo mimi ningemkata mtu mashikio afu ningefanyia mboga supu baridi. Napinga mwanzo mwisho kwa sababu kimazingira mwamba mimi dada yangu rafiki yangu usio bwana. Dada yangu unamuona ile pale mwangalie dingi wangu mimi dingi wangu mimi kaaso mwamba. Dingi kabla hajadanja unajua sio kimazingira kauza viwanja
kama viwili. Kauza nyumba yetu ya juu Kilimani pale kwa sababu ya sister Sangalai au sio bwana asome. Sister kule kasoma sasa hivi chuo katoboa. Sasa sister tangu mimi angaolewa na professor, mtu ame PhD, masters. Sijiona naelewa vizuri. Sasa nakuja kuolewa na kianta muuza shombo mwanangu afu ana tumbo. Watu wanahifadhi mwanangu, watu wanahifadhi ma wanahifadhi mahela, yeye anahifadhi kitambi afu ana kitu mwanangu kanga hivi. Mambo gani hayo askari wangu? Mimi sana ni vuruga ndonga askari wangu hapa. Sikia bwanangu. Twende kwenye pweti bwanangu. Ushaelewa? Vitabu vya dini vilivyoandikwa. Ushaelewa vizuri pande zote hizi. Pande hizi. Angalia basi mwanangu, pande hizi pande mbili. Ushaelewa? Yaani hizo pande mbili zote zimezungumza kabisa kwamba kuna kitu cha haramu na kuna kitu kingine sio cha haramu. Ushanisoma? Dada yako wewe una haramu naye. Dada yako yeye haramu yako. Ushanielewa? Lakini yule mchizi boti ana haramu na dada yako. Mwacha baki kwa shemeji yako. Mimi nakushauri hivyo mwanangu. Oya wewe unasemaje wewe? Eh, acha ulewe mwanangu. Ushanielewa? Wewe ni wewe, acha wewe baki kwa shemeji yako tule muone. Wewe kiante. Sikiliza, ona ndio mimi ninachomaanisha. Ya mimi dada yangu mwanangu, wewe unajua mimi maisha tulishikio mom. Afu wewe sikiza nyoa, wewe mtoto sunateza lao, unajua unalewa vizuri. Abaki kwa shemeji yangu kwa staili vipi? Bas bas bro, bas. Abaki kwa shemeji yangu kwa staili. Eh, sasa mimi hapo na afu chukulie baridi. Sikiliza kiante msikia. Afu nyoa dogo zangu unaona anapokuja kuja na chukulia baridi. Chukulia baridi. Tulia wewe, kula. Unangoja. Tulia wewe. Oya tulia, unaambia kitu chochote wewe hasa. Oya mtumba tulia. Wewe tulia, wewe mtumba tu unaambia chochote na kufokoa na kila kitu. Oya, mimi na wewe bali. Baza baga. Kausha. Baga mwenye. Wewe kavu ni tulia hivyo hivyo tula mwana. Mimi nakuchai safu wewe mtumba na kila kitu. Mwanangu ila bana. Wewe sikiliza bana. Sikiliza sasa wewe. Kuja kukua ujue. Wewe kiante tu nataka kuleta kodi za shamba. Sasa sikiliza. Acha nikusifie. Hata kusipia blaza. Uko sawa, umeelewa? Wewe uko sawa mwanangu. Uko sawa kwa sababu wani hizi dharau. Haiwezekani ule mlemavu amuoneshe kwa maskini au sababu. Muona. Bora kwangu mimi muuza banki mwanangu. Ingekuwa baridi. Muuza banki nini tena? Mbona tunakona rudi kule kule babu? Sikiliza wewe kianta kwa sababu tu mshikaji ndo maana amekuchaisi. Naenda kuongea na wewe mlemavu afu anaeleza vizuri afu baridi. Au sio? Afu swala kimya kimya. Tili tala au sio? Tili tala. Baridi. Tili tala mwanangu. Babu unapiga mwili kama wako mwanangu au sio? Msela mpya mwenyewe au sio? Wewe yani unakuja kumfokoa hadi muuza bange pusha unamboja kumfokoa. Leo hiyo umepata wapi mwanangu? Sawa. Ai see, nimejikanyaga. Mimi mwenyewe shobo zangu. Tulingekuwa muda mrefu niko pamoja naye. Ningepata kipigo hiki. Kulimuni sio mtu mzuri. Sawa mwanangu, umefanikiwa wewe baba. Tuna umetumeumba mateso, mateso kuangaika. Tumeamka asubuhi yetu na mipango. Tunasubiri watu ambao tuna taarifa nao. Karibu. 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 Hivi wewe baharia, mbona unaletea mbanga hizo askari wangu? Bro, mbanga gani tena? Mimi ndo tunaonana leo nasema mbanga gani tena bro? Unajikuta ufahamu au sio? Ndakuletea mikunyanzi uje hii kuionaga mwanangu, mimi na mikunyanzi over ujue. Oya. Nani alomwozesha sister yangu mtaani? Sasa ndio kuswala kuolewa, swala kumshukuru Mwenyezi Mungu ile swala neema hilo. Bali. Swala la kumshukuru. Ile kaolewa na maana nataka kumshukuru Mungu kaolewa dada yako, swala kumshukuru. Hivi bali. Unavyoona wewe shetani na Mungu wanakaa kiti kimoja. Oya mimi shetani uje. Sijui unanielewa vizuri. Narudia tena mwanangu. Nani aliyomwozesha sister yangu mtaani pale? Nani aliyomwozesha sister yangu mtaani? Usichukulie baridi mwanangu wewe. Wewe usijione hivi gojo tu mwanangu, gojo. Mimi mwenyewe mlemavu kama wewe, mimi gojo akili sina. Mimi mlemavu mwezo kama wewe, ila mlemavu wa akili. Sina akili hata moja. Muulize bi mkubwa yule. Nipo hapa kwa maana ujue. Ni bwana. Ni bwana amenilazimisha.
mkojani kalazimisha lazimisha ndio kamua dada yako lakini kwa hiyo wewe hapo si ndio lakini walilazimisha. Sasa bisho ndoga futala tili taratibu nenda kakatote nenda kakatote sasa takunyoa hizi ndevu mwanangu afu niambie chochote wewe kishtobe tu usinielewa vizuri askari wangu kwa hiyo sina teko hizo mwanangu ndio akaambia kitu wewe nenda kakate utepe utepe ndo nini utepe nenda kavunje ndoa. Staki ile ndoa baridi usikia mzee wangu. Watu wanamiliki mama hela benki yule anamiliki kitambi. Shamaliza afu staki maelezo mengi. Usikia vizuri wewe. Shamaliza ombe. Kana ukiangalia magongo taeka bondi au nitayatembelea kwenye idi yangu. Nishakwambia mwenye kilema wa akili. Yaani nitaishi nayo. Shamaliza. Yani simu yako imenisitua. Kuna nini mwanangu? Yani afadhali mama umekuja. Hivi mimi kosa langu nini? Kuozesha ndoa ya Mkojani na Hanifa? Eh? Kosa langu mimi nini mamangu? Kosa gani tena? Ile ndoa imefungwa kihalali. Imefungwa kwa madua na shehe kasoma dua na ubani. Eh? Leo itakuwaje uende ukasema eti kosa lako kuozesha? Ile sio ndoa halali baba. Ile ndoa halali hata Mwenyezi Mungu anaijua. Unakosa gani hapa? Mama, mwanao anakuja baga hapa ananipiga, ananidhalilisha mbele za watu. Ameniumiza, amenidhalilisha kabisa mamangu. Mimi kosa langu nini mama? Hebu niambie kosa langu mimi nini mama? Eh? Bonge sikiliza. Unajua unanichanganya. Baga mwanangu sio chizi. Atoke huko moja kwa moja mpaka afike hapa kwako. Afike tu anakupiga mapanga manini bila sababu yoyote. Bwana wewe utake kunichanganya. Hebu niambie. Kisa nini alichokupigia? Eh? Mwanao hataki ndoa ya Hanifa pamoja na Mkojani na amesema kabisa ndoa ivunjwe. Na mimi niko tayari kabisa kuvunja hiyo ndoa. We! Unasemaje? Hebu rudia. Uko lazi kuivunja ndoa ya Hanifa na Mkojani. Sikiliza nikwambie wewe. Nitakuvuruga wewe, nitakuchanganya wewe. Uweze kuniambia ndoa ya mwanangu imevunjike? Hanifa na mume wake wanapendana. Kwa nini mwende mkaivunje ndoa ya mwanangu? Huyo baga ni mtoto wangu mimi. Hanifa ni mtoto wangu mimi. Leo itakuwaje mwende mkaivunje ndoa ya mwanangu? Wanataka baga muoe dadake? Nakuuliza muoe dadake? Baga katoka tumboni mwangu. Kakaa miezi 9 na nikamzaa. Kwa hiyo mimi yule atabaki kuniita mama. Na kila nitakachomwambia atanisikia. Hawezi kunichanganya. Alafu wewe paka mweusi wewe. Eti unakuja, oh, mimi baga kaja, anatakani abie, nivunje ndoa, na mimi eti niko tayari kuivunja wewe. Wewe mbwa mweusi wewe paka buluu wewe. Na huyo baga wako mtakukata makofi mjinga wa mwicho mpumbavu wewe. Paka mweusi wewe. Wewe na wewe mwenzio baga wako wote paka buluu. Mbwa mwizi wewe. Nafunja ndoa, oh, wewe. Alafu ni wewe. Tena umenikologa kishenzi yani. Angalia sana nitakuvuruga kuliko huyo baga. Mjinga mmoja. Ama kweli familia hamna kitu jamani. Ha! Bimdanga. Kama nilivyokuelekeza ndo hivyo. Yaani meyaushwa yani. Baga. Unajua mwanangu uwe na adabu. Hapa unaongea na mama yako. Hayo mambo ya bimdanga mimi sijui. Bimdanga maana yake nini? Hapo nimekosea wapi? Bimdanga maana yake bimkubwa. Bimkubwa maana yake mama. Mama maana yake mamangu mimi hapa bagaboy ile. Au sio? Okay, tuache hizo habari. Unajua katika jedwali ile hapa bimkubwa sisi tunachekwa sana. Alafu mimi naniuma sana. Tunachekwa na nini mwanangu? Sisi ntompolo hizi tunauzi uni ntompolo zinazoruka. Mimi nacheka mpaka sometime kutembea huko naona kama vipi mbona kama kunaona kama kiza mbele siwezi kukanyaga. Au kama dadangu aolewe na muuza shombo. Unaona bibi mkubwa unajua angalia vitu unajua angalia vitu mwenyewe. Watu wanafuga mahela benki yeye anafuga kitambi mtambi mkubwa simuelewe leo mimi ndevu nini kama sisimizo mangangania kwa nesukari. Mimi sielewi unajua itikeli hizo.
bora tange kwa ensamboye mtu simwelewelewi mwanya simwanya pengo sipengo au bi mkubwa amelogwa nini afu ndo hauna akili kabisa muuza shambo wakati ile ni biashara sikiliza nikwambie mwanangu wewe kipindi haupo hapa mimi uliniacha mimi na nani na dada yako tulikuwa tunaishi hapa wawili. Hivyo shida zilizotupata unazijua? Baba wa watu kaangaika, usiku na mchana anatusaidia sisi hapa. Leo unakuja kumnanga namna hiyo manake nini? Anakusaidia kwa kwani samaki sio biashara? Shombo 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 nini? Wewe samaki uli? Ngoja nikwambie kitu bi mkubwa. Mzee kabla hajafa kwenye uhai wake, alisemaga mimi na Anifa. Mimi Anifa ni nani wake? Kaka yake. Achana kaka yake, yani alivondoka mimi si ndo baba yake. Baba yake wewe? Wewe babake. Sasa sikiliza. Nikuelekeza kitu kivizuri vizuri tili tala. Mm. Yaani tala tibu. Mzee katika uhai wake unajua aliuza viwanja viwili kwa sababu dogo atoboe. Mm. Dogo hiki kipindi nakumbuka yupo form 6. Mm-hmm. Dogo kweli katoboa nini edi lake limefanya kazi transformer ile tap katoboa. Ikaenda dogo kutoboa mzee katikisa kichwa kauza nyumba ya juu Kilimani kule. Mm-hmm. Dogo kafika chuo nini? Kasomea mambo ya forwarding, cleaning and managementing to the something. Mm-hmm. Mimi sijasoma sijuagi. Lakini kimazingira leo hii eti kimazingira mimi nitoka huko zangu Chunya kwenye madini najua dogo sasa hivi atakuwa na hela pata hapa miela hiyo pata hapa hiyo sabiki mwaya mwaya lakini nakuja huko eti unaniambia dogo mbona ufanye kazi oh mume wake akamkataza asifanye kazi mama inakupa akilini kweli mtu kaya kwa ndani mtu wenyewe kwanza muuza shombo anampa nini yule elimu aliyo